Hapa kwa sababu tuko na deni yenu. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni ni kulipa. Mbali na ile barabara ambayo tumejenga kutoka kule kwenda Kagonga, tuko na deni yenu ya barabara hii ya kutoka Taranganya hapa kupitia hapa nya na Vigongo, alafu inaenda mpaka ifike Ntimaru. Mimi nataka niwaambie hiyo barabara nitaweka kwa budget ya mwaka ujao, tutajenga na tutawawekea lami. Mnanielewa? Hii barabara yenu hii, ili muweze kutembea katika barabara nzuri. Kwa sababu siku ile nilikuja hapo Kehancha, niliambiwa nisukume hiyo barabara mpaka ifike pale Taranganya. Kumbe sikujua Taranganya sio mwisho ya barabara. Lakini leo sasa nimejua, nikasema mimi nataka nitembee mwenyewe kwa hii barabara nione. Na nimeona inatoshana na kuwekwa lami. Mnanielewa watu wa ya Vigongoni? Mimi nataka niseme asante sana. Jambo la pili, tulikubaliana ya kwamba wakati tunajenga shule za teknolojia hapa Kuria, hatukukuwa na college hata moja. Leo tumejenga technical training college ya Kuria East. Tumeweka pale milioni 100, tumeweka equipment, na sasa wanafunzi wanasoma. Vile vile tumeweka technical training college ya Kuria West pale Mabera, na tumekamilisha, watoto wanasoma. Hapa Kehancha tumeweka Kenya Medical Training Center mpya, watoto wanasoma. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga colleges tatu mpya hapa Kuria in the last 8 years. Hapa Kuria, huyu mjumbe wenu ametuangaisha sana kwani kwenye maofisi, akisukuma mambo ya Kuria East. Hapa tulikuwa na market yenu karibu 30. Tumeweka street lighting kwa markets 21. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kuria East, tulikuwa na watu 1015 walikuwa na stima 2013. Leo tumefikisha watu 1105 kwa Migori County. Na mimi nataka niwahakikishie, hiyo mpango ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Watu wa Kuria tunaelewana? Tunaelewana? Ndio mimi nimefika hapa leo ili niangalie mchezo hii, lakini vile vile nikubaliane na nyinyi ya kwamba mko tayari tuunde serikali mwaka huu tena. Watu wa Kuria mko tayari? Mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Mumejipanga? Mumejipanga? Si mumesikia ati ngojeni. Si mumesikia ati kuna wanaume wanajipanga kule Nairobi? Ati wanaume 50 wameketi chini kwa hoteli, ati kwa sababu wako na pesa wanataka kutuchagulia nani atakuwa rais. Munaona kiburi na madharau kiasi hiyo? Ati watu kwa sababu ni watu kidogo wanaketi mahali na kusema wale hawana pesa waje tuwapangie nani atakuwa rais. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kuria, kuna watu mlituma Nairobi ati waende wafanye interview nani atakuwa rais? Mlitumana Nairobi ati watu wafanyie interview Nairobi? Itaamuliwa Nairobi ama nyinyi ndio kuamua? Itaamuliwa na wale ama nyinyi ndio mtaamua? Ndio mimi nasimama hapa kuambia wale wa kiburi na madharau kule Nairobi, watajua hawajui.
hata kama mtu ako na bilioni ngapi kwa akaunti yake, kura yake ni moja kama ya mama mboga hapa Nyabigongoji. Sina mra hiyo. Na mimi nataka niwaambie, hatuwezi kukubali watu wachache watuamulie uongozi wa taifa la Kenya. Uongozi wa Kenya itaamuliwa na wananchi wote kwa pamoja kwa kura zao. Ni kweli ama si kweli? Mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi, hawa watu si lazima tuwakomeshe watu wa kiburi na madharau? Wajue Kenya si hao, ni Kenya ni yetu sisi wote. Na mnajua tusipokomesha hawa watu wa madharau na kiburi, mwisho watakuja kutuambia ati tuwapatie mabibi zetu watuzalie watoto. Mnaona? Hiyo kiburi ya watu wachache na madharau itakoma mwaka huu. Ama niaje watu wa Kuria? Tutakomesha hiyo kiburi. Kabla hawajafikia kwa bibi zetu lazima tuwakomeshe. Nini mko tayari? Na mimi nawauliza, uongozi ya Kenya itapangwa Nairobi ama nyinyi ndio mtaamua? So wale wanajifanya na kiburi na madharau ati watapangia Nairobi kutoka hapa Kuria East, mnawaambiaje? Mnawaambiaje? Mnawaambia atupangwingi? Ati mnawaambiaje? Unajua ni watu wa kiburi na madharau wanajifanya hawasikii. Mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Nafikiri wamesikia. Tunaelewana? Mimi nawaambia hivi, sawa sawa, mwaka huu ili mojea wewe, wacha kusukumana na watu, mwaka huu ili tumalize kiburi na madharau, mimi natangaza tukiwa hapa Kuria, mwaka huu ili tupange vijana wetu hawa, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Wale watu wanatuambia ati wanataka kubadilisha katiba, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, sisi tunawaambia hiyo project yenu pamoja na rege itangojea mpaka tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Ama mnasemaje wangwana wa hapa huko Kuria? Tunapanga ajira ya hawa vijana kwanza. Jambo la pili, mimi nawaeleza, tunapanga kwanza mambo ya biashara ya kila Mkenya. Tumesema kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ili biashara yako ndogo kesho iwe biashara kubwa. 80% ya biashara yote inafanywa na hawa biashara wa chini. Mnanielewa? Na ndio mimi ninasema nikiwa Kuria ya kwamba mwaka huu biashara ya hawa watu wadogo wadogo hapa, kina mama mboga, bodaboda, watu wa kioski na wale wengine, hiyo biashara tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa hazina ambayo itakuja hapa mpaka kwa constituency ya kupatia hawa wafanyi biashara wa chini pesa ya kufanya biashara yao. Na niko na sababu ya kusema hivyo. 80% ya wafanyabiashara ni hawa. Hawa wafanyabiashara wengi hawawezi kukopa pesa kwa bank. Kwa bank hawajulikani. Hawana security, hawana title deed. Wakikopa pesa wanakopa kwa Fuliza. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shiloh. Fuliza imehangaisha hawa watu, imesukuma watu mamilioni ndani ya CRB. Watu wengi hawa hawawezi kukopesha chochote kwa sababu ya mambo ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema ya kwamba lazima tupange ili tuweke pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini.
Nyinyi mnajua mimi nimekuja hapa kule ya East kufanya arambe ya watu wa bodaboda, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa nikafanya arambe ya kina mama, ni kweli ama si kweli? Ndio mlisikia juzi, ngojea kidogo nani, ngojea kidogo. Ndio mlisikia juzi, please, ngojea kidogo, tunaongea maneno ya maana sana. Ndio mlisikia juzi, huyu mtu yangu ya kitendawili alikuwa analalamika ati huyu Ruto anatoa wapi milioni mbili ya kupatia boda boda. Oh, Ruto sijui anatoa wapi milioni mbili ya kupatia watu ya mama mboga. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, milioni mbili ni pesa kidogo sana. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu ambao unawadharau. Hawa pia ni wa Kenya. Mimi mnanisikia? Na tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu. Kwani iko makosa tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida? Watu wawache hiyo maneno. Na wawache kiburi, na wawache madharau. Kenya si yao peke yao. Kenya ni yetu sisi wote. Nyinyi mnanielewa watu wa Kuria? Tumekubaliana? Jambo la tatu, tunaweka pesa kwa mambo ya kilimo. Kwa sababu kilimo ndio ina support 70% ya Wakenya. Tuweke, tuondoe mabroka, tuondoe makartel kwa mambo ya kahawa, kwa mambo ya chai, kwa mambo ya mahindi, kwa mambo ya biashara yenu ya kilimo, kwa mambo ya maziwa, na tuhakikishe ya kwamba mkulima anapata bei ya sawasawa kwa mazao yake, na tupunguze gharama ya mbolea. Wakati mimi nimekuwa waziri wa kilimo, mbolea ilikuwa 2,500. Si ni kweli? Niliteremusha chini mpaka 2,500. Saa hii mbolea tena, kwa mambo hii ya handshake hapa katikati, mbolea imefika tena shilingi 5,500. Mimi natangaza nikiwa hapa, baada ya uchaguzi mwaka huu, tutateremusha mbolea ikuje 2,500. Ndio kila mkulima aweze kuzalisha mazao ya kutosha, na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa watu wa Kuria? Tumekubaliana? Ndio nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu. Mimi niko na maswali matatu peke yake niwaulize. Mtanisaidia kujibu? 3 questions only. Bwana kitendawili na wale wengine ambao wanashindana na mimi wanasema wanataka kubadilisha katiba kwanza, waongeze mamlaka ya rais, waongeze mamlaka ya viongozi, waongeze vyeo ya viongozi. Mimi nimewaambia hiyo itangoja mpaka tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana wetu kwanza. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kuria, mnataka tubadilishe katiba tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama mnataka tubadilishe uchumi kwanza tupange ajira na biashara yenu? Tupange uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hao watoto wetu, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Niko na swali ya pili. Niko na swali ya ngapi? Ya pili. Mimi nauliza nyinyi, tumekuwa wasomi ambao wako hapa watawaambia, tumekuwa tukipanga uchumi ile inaitwa trickle down model. Model ambayo inafaidi watu wachache, inatajirisha watu wachache kule juu. Ati wakiwa matajiri watakuwa na huruma wakuja wasaidie wale maskini huku chini. Tumepanga hiyo miaka 50, haijawezekana, haijafika huku chini. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee kupanga uchumi kutoka juu, ama tubadilishe safari hii tuanze na huko chini? Tuendelee kupanga na juu ile inaifaidi watu wachache? Situpindue, situbadilishe? Hata rais wa Marekani Joe Biden amesema ile trickle down economic model imefeli na haiwezi kusaidia kuondoa umaskini. Na ndio mimi nilisema hapa Kenya mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, tunabadilisha
model ya uchumi ili tuanze na huku chini safari hii. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kuria, mnataka tuendelee kungojea ile ya juu hatujui itafika lini, ama tuanze tubadilishe, tubinue, tuanze na huku chini? Tuanze na chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, tuwaondoe kwa fuliza, tuwaondoe kwa PRB hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, tuondoe njaa. Mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, bottom up. Aya, wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom. Naona nyinyi mko chonjo mbaya sana, kwani mko rada kiasi hii? Mumenishangaza sana. Tuko pamoja. Mimi niko na swali moja ya mwisho, moja tu peke yake, mtanisaidia kujibu swali ya mwisho. Sasa watu wa Kuria, mi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo, ule mtu ya kitendawili na ule mwingine watamelo. Na hawa wengine wa sera la kawa. Sasa mimi nauliza nyinyi, si mtu ya kitendawili alikuwa prime minister? Si huyo mwingine wa katikati alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president hapa? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Mimi nauliza nyinyi, hii mashindano tuko naye ni ya urembo ama ni ya kazi? Si ni ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, ama namna gani? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kuria hapa, mimi nikisimama hapa kama deputy president, nilikuja nikaanzisha ile barabara ya kutoka Motemorabu mpaka Mabera imejengwa, nimekuja nikaanza ile ya Nyobohanze mpaka Masaba inajengwa, nimekuja ya kutoka hapa Isabenia mpaka hapa Kehanja imekamilika, kutoka Kehanja imeenda Kegonga, imeenda Kuitembe, imeenda Ndimaru, ndio ile karibu inafika Kilgoris imejengwa. Sitima mulikuwa naye watu 1013, leo tumefikisha watu 1105. Kuria yote haikukuwa na college hata moja, leo tuko na college ya Kuria East ya TTI, tuko na college ya Kuria West ya TTI, tuko na KMTC hapa Kehanja. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa wanaume wengine mimi nashindana na wao hapa Kuria, kazi yao iko wapi? Kazi ya kitendawili hapa iko wapi? Kuna college yote yamepaka ikajengwa? Kuna barabara yote alijengwa alipaka ikajengwa? Mumesikia anajua mambo ya kuunganisha stima? Sasa nyinyi mutapigia mtu kura mwenye kazi inaonekana, ama mutapigia tu mtu ya porojo na kitendawili na TV? No, mimi nauliza nyinyi. Sasa niwauliza jameni, kwa heshima kubwa, kura yenu ni ya hasla ama ni ya kitendawili? Kura ni ya nani hapa? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Bas, tumekubaliana jameni? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Mnakubali tuunde serikali mwaka huu pamoja, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu kwanza, na tupange kilimo yenu kwanza, na kila mtu awe na kadi ya NHIF? Tumekubaliana? Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Musikubali tugawanywe kwa vyama ya kikabila. Sisi tunataka kuungana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si tuungane.
Dona kwa sabani ngiga tuve newe toku ya nawe kukuyambe. Aringina kuwa rais atuturia. Hano arabe muraisi na rato korea mangana manene hata pokongu. Tui kwere ni batu bi. Mbarenga turaache tohe William Ruto ikura hano. Yes, kura ni ya William Ruto au watu wengine wote ambao wanafanywa project hapa Kuria. Sisi hatukubali. Hatutapigia project ya mtu yoyote hapa. Na wewe ambao umetumwa kwamba uje kupanga Wakuria hapa, wewe ukae ukijua sisi Wakuria hatutapangwa na wewe. Tutapanga mambo yetu kama Wakuria, na tunajua mtu ambaye tunampa kura ya urais awe rais wa tano ni William Samoei Ruto. Asante sana, Mungu awabariki sana. Haya, niko hapa na ndugu yetu kutoka Wakuria West, Mheshimiwa Rubi. Harambee! Hebu nione kura za William Samoei Ruto na UDA. Watu wa Nyabikongori ninaona mumeamua, si ndio? Na mimi nataka niwaambie kuwa naibu rais huyu tumekuwa na yeye tangu 2013 akiwa kwa Jubilee. Na huyu ndio mwanaume yule anajali sisi wa Kuria. Si ni kweli? Huu ni mwaka mpya na sasa hivi unaona ako na sisi hapa, amekuja kutusalimia. Kwa hivyo tunasema wale watu wa vitendawili hatutambui. Wale watu wamejipanga na watu karibu 11, watu 7 hatutaki. Tunataka mtu ambaye atatusaidia sisi wa Kuria. Hebu tuone kura za UDA. Asanteni sana, mubarikiwe sana. Haya. Mimi nimeambiwa, ngojea kidogo. Mimi nimeambiwa kumekuwa na teams ambayo ilikuwa hapa teams ambao wamecheza michezo mbalimbali. Si ndio? So wewe bwana Maisori, hawa ma teams ambao wamecheza hapa nitakuachia shilingi. Mbali na ile barabara ambayo tumejenga kutoka kule kwenda Kagonga, tuko na deni yenu ya barabara hii ya kutoka Taranganya hapa kupitia hapa nya eh na Vigongo, alapo inaenda mpaka ifike Ntimaru. Mimi nataka niwaambie barabara nitaweka kwa budget ya mwaka ujao, tutajenga na tutawawekea lami. Mnanielewa? Hii barabara yenu hii, ili muweze kutembea katika barabara nzuri, kwa sababu siku ile nilikuja hapo Kehancha niliambiwa nisukume hiyo barabara mpaka ifike pale Taranganya. Kumbe sikujua Taranganya sio mwisho ya barabara. Lakini leo sasa nimejua, nikasema mimi nataka nitembee mwenyewe kwa hii barabara nione. Na nimeona inatoshana na kuwekwa lami. Munanielewa watu wa Nyabikongoni? Mimi nataka niseme asante sana. Jambo la pili, tulikubaliana ya kwamba wakati tunajenga shule za teknolojia hapa Kuria hatukukuwa na college hata moja. Leo tumejenga Technical Training College ya Kuria East, tumeweka pale milioni 100, tumeweka equipment na sasa wanafunzi wanasoma. Vile vile tumeweka Technical Training College ya Kuria West pale Mabera na tumekamilisha, watoto wanasoma. Hapa Kehancha tumeweka Kenya Medical Training Center mpya, watoto wanasoma. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga colleges 3 mpya hapa Kuria in the last 8 years. Hapa Kuria huyu mjumbe wenu ametuangaisha sana kwenye maofisi akisukuma mambo ya Kuria East. Hapa tulikuwa na market yenu karibu 30, weka street lighting
kwa markets 21. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kuria East, tulikuwa na watu 15,000 walikuwa na stima 2013. Leo tumefikisha watu 105,000 kwa Migori County. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Watu wa Kuria tunaelewana? Tunaelewana? Ndio mimi nimefika hapa leo ili niangalie mchezo hii, lakini vile vile nikubaliane na nyinyi ya kwamba muko tayari tuunde serikali mwaka huu tena. Watu wa Kuria muko tayari? Mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Mumejipanga? Mumejipanga? Si mumesikia ati ngojeni. Si mumesikia wanaume wanajipanga kule Nairobi? Ati wanaume 50 wameketi chini kwa hoteli ati kwa sababu wako na pesa wanataka kutuchagulia nani atakuwa rais. Munaona kiburi na madharau kiasi hiyo? Ati watu kwa sababu ni watu kidogo wanaketi mahali na kusema wale hawana pesa waje tuwapangie nani atakuwa rais. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kuria, kuna watu mulituma Nairobi ati waende wafanye interview nani atakuwa rais? Mulitumana Nairobi ati watu wafanyiwe interview Nairobi? Itaamuliwa Nairobi ndio kuamua. Itaamuliwa na wale ama nyinyi ndio mtaamua? Ndio mimi nasimama hapa kuambia wale wa kiburi na madharau kule Nairobi, watajua hawajui. Hata kama mtu ako na bilioni ngapi kwa akaunti yake, kura yake ni moja kama ya mama mboga hapa Nyabigongochi. Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie, hatuwezi kukubali watu wachache watuamulie uongozi wa taifa la Kenya. Uongozi wa Kenya itaamuliwa na wananchi wote kwa pamoja kwa kura zao. Ni kweli ama si kweli? Munanielewa? Mimi nauliza nyinyi, hawa watu si lazima tuwakomeshe watu wa kiburi na madharau? Wajue Kenya ni yetu sisi wote. Na mnajua tusipokomesha hawa watu wa madharau na kiburi, mwisho watakuja kutuambia ati tuwapatie mabibi zetu watuzalie watoto. Mnaona? Hiyo kiburi ya watu wachache na madharau itakoma mwaka huu. Ama ni aje watu wa Kuria? Acha hiyo kiburi. Kabla hawajafikia kwa bibi zetu lazima tuwakomeshe. Nyinyi mko tayari? Na mimi nawauliza, uongozi ya Kenya itapangwa Nairobi ama Samoa? So ifanya na madharau kuingia Nairobi kutoka pia East, mnawaambiaje? Mnawangwingi? Ati mnawaambiaje? Unajua ni watu wa kiburi na madharau wanajifanya hawasikii. Mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Nafikiri wamesikia. Tunaelewana? Mimi nawaambia hivi, sawa sawa, mwaka huu, ngojea wewe, wacha kusukumana na watu. Mwaka huu ili tumalize kiburi na madharau, mimi natangaza tukiwa hapa Kuria, tupange vijana wetu hawa, tunaweka bilioni 100 housing, agro processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana.
wale watu wanatuambia ati wanataka kubadilisha katiba, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi. Sisi tunawaambia hiyo project yenu pamoja na gojea mpaka tubadilishe uchumi, tupange hawa vijana kwanza. Semaje wangwana wa hapa Kuria? Tunapanga ajira ya hawa vijana kwanza. Jambo la pili, mimi nawaeleza, tunapanga kwanza mambo ya biashara ya kila Mkenya. Tumesema kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ili biashara yako ndogo kesho iwe biashara kubwa. 80% ya biashara yote inafanywa na hawa biashara wa chini. Mnanielewa? Na ndio mimi ninasema nikiwa Kuria ya kwamba mwaka huu biashara ya hawa watu wadogo wadogo hapa, kina mama mboga, boda boda, watu wa kioski na wale wengine, hiyo biashara tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa hazina ambayo itakuja hapa mpaka kwa constituency ya kupatia hawa wafanyi biashara wa chini pesa ya kufanya biashara yao. Na niko na sababu ya kusema hivyo. 80% ya wafanyi biashara ni hawa. Hawa wafanyi biashara wengi hawawezi kukopa pesa kwa bank. Kwa bank hawajulikani. Hawana hawana title deed. Wakikopa pesa wanakopa kwa Fuliza. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock. Fuliza imehangaisha hawa watu, imesukuma mamilioni ndani ya CRB. Watu wengi hawa hawawezi kukopesha chochote kwa sababu ya mambo ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema ya kwamba lazima tupange ili tuweke pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Nyinyi mnajua mimi nimekuja hapa Kuria East kufanya harambee ya watu wa bodaboda, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa nikafanya harambee ya kina mama, ni kweli ama si kweli? Ndio ulisikia juzi, ngojea kidogo nani, ngojea kidogo. Ndio mulisikia juzi, please, ngojea kidogo, tunaongea maneno ya maana sana. Ndio mulisikia juzi huyu mtu yangu ya kitendawili alikuwa analalamika ati huyu Ruto anatoa wapi milioni mbili ya kupatia boda boda. Oh, Ruto sijui anatoa wapi milioni mbili ya kupatia watu ya mama mboga. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, milioni mbili ni pesa kidogo sana. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu ambao unawadharau. Hawa pia ni wa Kenya. Ninyi mnanisikia? Na tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu. Kwani iko makosa tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida? Ah, watu wawache hiyo maneno. Na wawache kiburi, na wawache madharau. Kenya si yao peke yao. Kenya ni yetu sisi wote. Ninyi mnanielewa watu wa Kuria? Tumekubaliana? Jambo la tatu, tunaweka pesa kwa mambo ya kilimo. Kwa sababu kilimo ndio ina support 70% ya Wakenya. Tuweke, tuondoe mabroka, tuondoe makatel kwa mambo ya kahawa, kwa mambo ya chai, kwa mambo ya mahindi, kwa mambo ya biashara yenu ya kilimo, kwa mambo ya maziwa. Na tuhakikishe ya kwamba mkulima anapata bei ya sawasawa kwa mazao yake, na tupunguze gharama ya mbolea. Wakati mimi nimekuwa waziri wa kilimo 2500, si ni kweli? Niliteremusha chini mpaka 2500. Saa hii mbolea tena kwa mambo hii ya handshake hapa katikati, mbolea imefika tena shilingi 5500. Mimi natangaza nikiwa hapa, baada ya uchaguzi mwaka huu tutateremusha mbolea ikuje 2500, ndio kila mkulima aweze kuzalisha mazao ya kutosha na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa watu wa Kuria? Tumekubaliana?
Ndio nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu. Mimi niko na maswali matatu peke yake niwaulize. Mtanisaidia kujibu? Three questions only. Bwana kitendawili na wale wengine ambao wanashindana na mimi wanasema wanataka kubadilisha katiba, kwanza waongeze mamlaka ya rais, waongeze mamlaka ya viongozi, waongeze vyeo ya viongozi. Mimi nimewaambia hiyo itangoja mpaka tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana wetu kwanza. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kuria, mnataka tubadilishe katiba tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama mnataka tubadilishe uchumi kwanza tupange ajira na biashara yenu? Tupange uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hao watoto wetu, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Niko na swali ya pili. Niko na swali ya ngapi? Ya pili. Mimi nauliza nyinyi, tumekuwa wasomi ambao wako hapa watawaambia, tumekuwa tukipanga uchumi ile inaitwa trickle down model. Model ambayo inafaidi watu wachache, inatajirisha watu wachache kule juu, ati wakiwa matajiri watakuwa na huruma wa kuja wasaidie wale maskini huko chini. Tumepanga hiyo miaka 50, haijawezekana, haijafika huko chini. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee kupanga uchumi kutoka juu ama tubadilishe safari hii tuanze na huko chini? Tuendelee kupanga na juu ile inaifaidi watu wachache? Situpindue, situbadilishe. Hata rais wa Marekani Joe Biden amesema ile trickle down economic model imefeli na haiwezi kusaidia kuondoa umaskini. Na ndio mimi nilisema hapa Kenya mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunabadilisha model ya uchumi tuanze na huko chini safari hii. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kuria, mnataka tuendelee kungojea ile ya juu hatujui itafika lini, ama tuanze tubadilishe, tupindue, tuanze na huko chini? Tuanze na chini. Ndio hawa vijana kwanza hapa chini. Ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini. Tuwaondoe kwa fuliza, tuwaondoe kwa CRB hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, tuondoe njaa. Mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, bottom up. Haya, wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom. Naona nyinyi mko chonjo mbaya sana. Kwani mko rada kiasi hii? Mumenishangaza sana. Tuko pamoja? Mimi niko na swali moja ya mwisho, moja tu peke yake. Mtanisaidia kujibu swali? Sasa watu wa Kuria, mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo, ule mtu ya kitendawili na ule mwingine watermelon. Na hawa wengine wa sere la kawa. Sasa mimi nauliza nyinyi, si mtu ya kitendawili alikuwa prime minister? Si huyo mwingine wa katikati alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president hapa? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Mimi nauliza nyinyi, hii mashindano tuko naye ni ya urembo ama ni ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, ama namna gani? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kuria hapa, mimi nikisimama hapa kama deputy president, nilikuja nikaanzisha ile barabara ya kutoka Motemorabu mpaka Mabera imejengwa. Nimekuja nikaanza ile ya Nyobohanze mpaka Masaba inajengwa. Nimekuja ya kutoka hapa Isabenia mpaka hapa Kehanja imekamilika. Kutoka Kehanja imeenda Kegonga, imeenda Gwitembe, imeenda Ntimaru, ndio ile karibu inafika Kilgoris imejengwa. Sitima mulikuwa naye watu 1013,
leo tumefikisha watu 105,000. Kuria yote haikukuwa na college hata moja. Leo tuko na college ya Kuria East ya TTI. Tuko na college ya Kuria West ya TTI. Tuko na KMTC hapa Keancha. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa wanaume wengine mimi nashindana na wao hapa Kuria, kazi yao iko wapi? Kazi ya kitendawili hapa iko wapi? Kuna college yote amepanga ikajengwa? Kuna barabara yote alijenga alipanga ikajengwa? Mumesikia anajua mambo ya kuunganisha stima? Sasa nyinyi mutapigia mtu kura mwenye kazi inaonekana, ama mutapigia tu mtu ya porojo na kitendawili na tibim? No, mimi nauliza nyinyi. Sasa nawauliza jameni, kwa heshima kubwa, kura yenu ni ya hasla ama ni ya kitendawili? Kura ni ya nani hapa? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Bas, tumekubaliana jameni? Munakubali tuunde hii serikali pamoja? Munakubali tuunde serikali mwaka huu pamoja? Ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu kwanza, na tupange kilimo yenu kwanza, na kila mtu awe na kadi ya NHIF. Tumekubaliana? Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Musikubali tugawanywe kwa vyama ya kikabila. Sisi tunataka kuungana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Situungane kwa chama ya kitaifa, chama ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, chama ambayo itapanga ajira ya hawa vijana na kupanga biashara yenu na kupanga kilimo yenu na kupanga maendeleo ya Wakenya wote. Tumekubaliana chama ni UDA. Hiyo ya kazi ni kazi. Arambe! Arambe! UDA! Wacha nimuite mjumbe wetu wa hapa, mheshimiwa Kitayama Maisori, awasalimie. Ruto! Ruto! Asante sana. Uniamangana kanone na kona make. Omoga kono no moga kumuya. Ono no mungi babe moseiga wane. Ana naba tebi ganu muya ko ba hakikisha ganu muya. Oto tegerare, oto iguerare, na toto hanchiri, na to hanchiri. Kafani ngiga to be ne weto kuya na we kuya mbere. Aringi na bua rais atu turia. Ano arabe mo to korea mangana manene atapoko. Marina to hace to hewilia mruto y kura hame. Yes, kura ni a wilia mruto awa. Tuengina wote mbao amafanyo kwa hapa kuya.